About perfection and growth. Leo tutajifunza juu ya ukamilifu na ukuaji. Perfection and growth. Ukamilifu na ukuaji. Because that's part of our lives. Maana hiyo ni sehemu ya maisha yetu. Perfection and growth is the head of my message. Ukuaji na ukamilifu ndilo ama ndicho kichwa cha ujumbe wa leo. What is perfection and growth? Ukamilifu ni nini na ukuaji ama kukua ni nini? Perfection and growth is a state of being entirely without fault or defect. Hii ni hali ya kukosa doa lolote ama kasoro yoyote. State of being entirely without fault or defect. Hali ya kuwa kikamilifu bila kasoro au kosa lolote. I want to add the Kiswahili. Kama hauna kasoro yoyote ama mawa, hallelujah. Amen. Unakuwa mkamilifu. Hallelujah. You become perfected. Unakuwa mkamilifu. Then after you are perfected, baada ya kukamilishwa, then growth starts from there. Sasa ukuaji unaanzia hapo. Those two things work together. Mambo hayo mawili hutenda kazi kwa pamoja. So it is a state of being entirely without fault or defect. Ni hali ya kuwa kamili kabisa bila mawa na kosa lolote. Then that's the time now you start growth. Growth will start from there. Sasa baada ya kuwa katika hali hiyo, ukuaji utaanzia hapo. Then you start growing in all aspects of your life. Sasa utaanza kuwa katika hali zote za maisha yako. Spiritual aspect. Katika mambo ya kiroho, physical aspect, mambo ya kimwili, even financial and many other ways, kifedha na hata mambo mengine njia nyingine zote, you start growing. Utaanza kukua. Some people live in the church for many years. Watu wengine huishi kanisani miaka mingi. And they don't grow. Lakini hawakui. There is no growth in them. Hakuna ukomavu ama kukua ndani yao. Praise be the name of the living God. Lisifiwe jina la Bwana. You should grow physically. Lazima ukue kimwili. Number one, spiritually. Jambo la kwanza ukue kimwili. Number two, physically. Jambo la pili kimwili kimaumbile. Praise be the name of the living God. Lisifiwe jina la Bwana. You should grow spiritually. Ukue kiroho. And also physically. Na pia kimaumbile. Praise be the name of the living God. Hallelujah. So I want to teach about perfection and growth today. Kwa hivyo leo tunajifundisha juu ya ukamilishwaji na ukuaji. And that's why I want to teach you what perfection is. Na ndio maana nakufundisha ukamilifu ni nini. And what growth is. Na ukuaji ni nini. Let's go to the book of Hebrews 12. Wa Hebrania 12. Verses 2. Sura ya mstari wa pili. The Bible says, Biblia inasema hivi, let us fix our eyes on Jesus, the author and perfecter of our faith. Tukimtazama Yesu, mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Let us fix our eyes on Jesus, the author and perfecter of our faith. Tukimtazama Yesu, mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Jesus was perfect. Yesu alikuwa mkamilifu. And that's why the Bible says, na ndio maana Biblia inasema hivi, let us fix our eyes upon Jesus. Tumtazamie Yesu. He is the author, ndiye mwanzilishi, and perfecter of our faith. Na mkamilishaji wa imani yetu. Jesus is able to perfect our faith. Yesu ana ndiye mwenye uwezo wa kutimiza imani yetu. Jesus was able to perfect our faith. Yesu alikamilisha imani yetu. Because Jesus, kwa sababu Yesu, entirely, kabisa kabisa, was without fault and defect. Alikuwa bila mawaa,
bila kosa. That's why the Bible says, ndio maana Biblia inasema, let us fix our eyes upon Jesus. Basi tumtazame Yesu. He is the author and perfecter of our faith. Ndiye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Jesus is able to perfect our lives. Yesu anao uwezo wa kutimiza maisha yetu kwa kamilisha. He is able to perfect our faith. Anaweza wa kukamilisha imani yetu. When he perfects our faith, akamilishapo imani yetu, then our faith can produce results. Ndipo imani yetu italeta matunda. Praise be the name of the living God. Lisifiwe jina la Bwana. So perfection and growth, kwa hivyo ukuaji na ukamilishaji, is a state of being entirely without fault or defect. Hali ya kuwa bila kasoro au mawa. So that we may be able to achieve the will of God. Ili tuweze kutimiza mapenzi ya Mungu. It is a time that we should achieve the will of God. Ni wakati tunafaa kutimiza na perfection. Kufikia mapenzi ya Mungu kupitia kukamilika. Praise be the name of the living God. Lisifiwe jina la Bwana. We must be perfect. Lazima tuwe kamili. Try to be perfect. Tujaribu iwezekanavyo kukamilika. Praise be the name of the living God. Lisifiwe jina la Bwana. We pray unto our Lord. Tuombe Bwana Mungu wetu. Because he's the author and perfecter of our faith. Maana ndiye mwenye kuanzisha na kutimiza imani yetu. May he help us. Mwacha na atusaidie. May he help us. Atusaidie. To be perfect like him. Kukamilika kama alivyo. We may not be 100% perfect like God. Yawezekana tusiwe asilimia 100% kama Mungu. Because you are still in flesh and blood. Maana tungali katika mwili na damu. But may he help us. Lakini wacha atusaidie. May he perfect you and me. Wacha akukamilishe wewe na mimi. So that we please our God. Ili tumpendeze Mungu wetu. So that we may our faith may come out with results. Ili imani yetu ikawa na matunda. There's no point of living in a church for a long, long time. Hakuna haja na sababu ya kuishi kanisani muda mrefu. And there's no perfection in your life. Ilhali hakuna ukamilifu. There's no perfection in your faith. Hakuna ukamilifu. There's no growth in your life. Hakuna ukuaji maishani. You are just there. Uko pale pale. You're not growing in the word of God. Hukui katika neno la Bwana. You're not growing in prayer. Hukui katika maombi. You're not growing even in praise and worship songs. Hukui katika kuimba na kuabudu. You're not growing in any aspect, in any way. Hukui katika hali. You're not growing spiritually. Hukui kiroho. You're not growing physically. You are just there. Wewe upo. You are just a church goer. Wewe ni mtu wa kwenda kanisa. May the Lord help us. Bwana atusaidie. May the Lord help you. Bwana akusaidie. May the Lord help me. Bwana anisaidie. May he perfect each one of us. Akamilishe kila mmoja wetu. So that we might receive. Ili tukapata kupokea. The will of God in our lives. Mapenzi ya Mungu maishani. May he perfect our faith. Atimize imani yetu. May our faith grow. Wacha imani yetu ikue. Your faith may be perfected. Imani yako ipate kukamilishwa. But it does not grow. Lakini yawezekana haikue. May we have a double portion. Tuwe na sehemu maradufu. Our faith to be perfected. Imani yetu ikue. And also grow. Na pia tukue. That we should grow in our faith. Tuwe katika imani. Praise be the name of the living God. Our faith must grow. Imani yetu lazima ikue. Praise be the name of the living God. Lisifiwe jina la Bwana. When your faith grows, imani yako inakua. Perfected and the faith grows. Umekamilishwa na imani yako inakua. Then there are results. Basi kutakuwa na matokeo. Then there is about three things. Kutakuwa na kari yapata mambo matatu. That you shall receive. Ambayo utapokea. One is increase. Jambo la kwanza ni kuzidishwa. You must increase. Lazima utazidishwa. When your faith is perfected, imani yako inapokamilishwa, you must grow. Lazima utakuwa. Praise be the name of the living God. Lisifiwe jina la Bwana. There are two things very important. Kuna mambo mawili muhimu. And the third one, na jambo la tatu, there is increase. Kuna kuzidishwa. There is growth. Kuna kukua. And there is building. You must be built. Na kuna kujengeka. Praise be the name of the living God. Hallelujah. You must be built. Lazima ujengeke. We shall look at all those messages. Tutaangalia mambo hayo yote. All those points. Mambo hayo yote. Through the scripture. Kupitia neno la Bwana. Praise be the name of the living God. Lisifiwe jina la Bwana. We must be perfected. Lazima tukamilishwe. And we must grow. Na lazima tukue. You must grow. Lazima ukue. Praise be the name of the living God. Sometimes we can go to a fellowship. Wakati mwingine waweza kwenda kwenye ushirika. And you are told so and so, can you pray? Na unaambiwa fulani hebu tuombe. When you are told to pray, unapoambiwa uombe. You pull the dress of the other one who is close to you. Unavuta kwa kisirisiri nguo ya yule aliye karibu nawe. You pray. Wewe omba. You pray. Wewe omba. Then you know there's a problem. Ndipo utajua basi hapa kuna shida. And you have lived in the church for 20 years. Na umekaa kanisani miaka 20. But you cannot even pray for food. Na huwezi kuomba hata kwa sababu ya chakula. You cannot even pray for a fellowship. Huwezi kuombea ushirika. You must grow in the house of God. Lazima ukue katika nyumba ya Mungu. You must grow spiritually. Lazima ukue. You must grow in prayer. Lazima ukue katika maombi. You must grow in the word of God. Ukue katika neno la Bwana. You must grow in all dimensions. Lazima
ukue viwango vyote. People want just to grow in finances. Watu wanataka kukomaa. No, you must grow spiritually. Lazima ukue kiroho. The spiritual growth ama ukuaji wa kiroho is one that controls the physical growth. Ndio unaelekeza ukuaji wa halisia. Are you understanding me? Unanipata vizuri? Spiritual growth is what controls the physical growth. Ndio unaelekeza ukuaji wa makima. Praise be the name of the living God. Lisifiwe jina la Bwana. Praise be the name of the living God. Lisifiwe jina la Bwana. Spiritual growth, ukuaji wa kiroho, controls the physical growth. Ndio unaelekeza ukuaji wa maumbile. Praise be the name of the living God. Hallelujah. I wanted to put down somewhere. Nataka unakili jambo. Spiritual growth, ukuaji wa kiroho. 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 Is what controls the physical growth. Ndio unaoelekeza ukuaji wa kimaumbile. Spiritual growth is what establishes the physical growth. Ukuaji wa kiroho ndio unaoimarisha ukuaji wa maumbile. But if you are not spiritual grown in the word of God, lakini wapo hujakomaa katika neno la Mungu, or if you are not spiritually grown ama hujakomaa katika mambo ya kiroho, then physically you will just be a useless woman. Basi katika mambo ya kimaumbile utakuwa mtu bure. You'll be just a useless believer. Utakuwa muumini aliye bure, because you have no spiritual growth. Praise be the name of the living God. Lisifiwe jina la Bwana. You can be a lady in the church, waweza kuwa dada kanisani, but you cannot even do anything, and you have stayed in the church for a long time. Umekaa kanisani muda mrefu lakini huna chochote unachoweza kufanya. Says, if you cannot pray, iwapo uwezi kuomba, you cannot even speak any word of God, uwezi hata kunena neno la Bwana, then your growth is very poor. Basi ukomavu wako ni mbaya zaidi. So you should stand arise and arise. Kwa hiyo ni lazima uamke na uamke. You maintain and creep on spiritual growth. Na uelekeze ulenge ukomavu wa kiroho. When we speak the word here as men of God, tunaponena neno la Bwana hapa, you put it down, unanakili chini, and meditate on it, na kulitafakari, because that is part of spiritual growth. Maana hiyo ni sehemu ya ukomavu wa kiroho. When we say pray, tunaposema omba, that's part of the spiritual growth. Hiyo ni sehemu ya ukomavu. You should pray. Lazima some uombe. People do not pray. Watu wengine hawaombi. They open their eyes. Wanafungua macho yao. And they look at people praying. Wanaanza kuwatazama watu wakiomba. Let me tell you. Wacha nikwambie. You will remain the same. Utabaki jinsi ulivyo. You will remain the same. Utasalia vivyo hivyo. It's not a matter of coming to church. Sio mambo ya kuja kanisani. And look at others. Na kuangalia wengine. It's a matter of coming to receive. Ni mambo ya kuja kupokea. Growth in the house of God. Ukomavu katika nyumba ya Bwana. Spiritual growth in the house of God. Ukomavu wa kiroho. We are coming here so that we receive the word of God. We eat the word of God so that we may grow spiritually. Praise be the name of the living God. That's why the Bible says man shall not live on bread alone, but upon the word of God, the word that comes out of the mouth of God. That is what we call growth. That's why you receive the spiritual food. That's how you can grow. And when you tap that word and you go with it and meditate on it and also speak about it to other people in the plots where you say, where you live, in the office where you are, you have to have a word with you, the word that you can speak to others. Then they may know that your spiritual growth is good. Praise be the name of the living God. Your spiritual health is good. Some people have very bad spiritual health because they don't know how to pray. Maana hawajui kuomba. They have no word. Hawana neno ndani yao. They have nothing. Hawana chochote. Even if you tell them come here, hata ukiwaambia njoo hapa, give us one chorus of any song, wimbo wote, they cannot give any. Pambio yoyote hawawezi. Praise be the name of the living God. Lisifiwe jina la Bwana. Can we grow? Situkome. Can we grow? Situkomae. Can we grow? Tunaweza kukoma. Even my viewers, hata watazamaji, even my viewers on VBN TV, hata watazamaji wanaotazama, you must grow spiritually first. Lazima ukomae kiroho kwanza. You must grow spiritually. Lazima ukomae in the word of God. You must grow spiritually. Lazima ukomae in prayer. Kwenye maombi. You must grow spiritually. Lazima ukomae in every system that is in the word of God. Katika mitindo yote katika neno la Bwana. Praise be the name of the living God. Lisifiwe jina. Then you will be, ndipo utakapokuwa, a model. Mfano. Then you shall be a model to many people. Kwa watu wengi. And many people they shall imitate you. Na watu wengi watakuiga wewe. Praise be the name of the living God. Lisifiwe jina. Because you have the word. Maana una neno ndani yako. Praise be the name of the living God. Hallelujah. That's why even Jesus Christ, ndio maana Bwana Yesu Kristo, defeated the enemy. Alimshinda adui. When he was in the wilderness, alipokuwa jangwani, because he had the word. Maana alikuwa na neno. He was the son of God. Alikuwa ni mwana wa Mungu. But he had the word. Lakini alikuwa na neno. He didn't have the man in the wilderness.
kujua he didn't have riches in the wilderness, but he had the word that drove the enemy away. Praise be the name of the living God. Hallelujah. If you are spiritual grown, if your growth spiritually is strong, then you can be able to control the physical. Praise be the name of the living God. I want to teach you about perfection and spiritual growth. Many people, watu wengi, they don't understand hawaelewi spiritual growth, ukomavu wa kiroho. Praise be the name of the living God. They think it's a matter of just coming to church. Wanadhani ni hali ya kuja tu kanisani. That's why people like Jeremiah said, ndio maana watu kama Yeremia, in the book of Jeremiah 15 verse 16, kitabu cha Yeremia 15, that when your words came to me, ya kwamba neno lako liliponijia, I had to eat them. Nililila neno hilo. Praise be the name of the living God. When your word came, I had to eat your word. That is the prophet of God, Jeremiah. Do you eat the word of God? Do you eat that word to make you strong, to make your spiritual growth be firm? Praise be the name of the living God. Our spiritual growth is what controls our physical growth. Jeremiah 15 verse 16, can we go there, all of us? When your words came, I ate them. They were my joy and my delight, my heart's delight. When your words came, I ate them. They were my joy and my heart's delight. For I bear your name, oh Lord God Almighty. So when the words of God came to Jeremiah, he had to eat them so that he may grow. He may grow. Spiritual growth depends on the word of God. How knowledgeable you are in the word of God. How deep are you knowledgeable in the word of God? Hallelujah. Praise be the name of the living God. So you must grow in the word of God so that you become a strong person. You control the physical. You control the natural because you have the word of God with you. You are full of the word of God. That's why prophet Hosea says in the book of Hosea 4 verse 6, my people perish because of lack of knowledge. Watu wangu uangamia kwa kukosa maarifa. Hosea 4:6. Hosea 4:6. Because people come to church. Maana watu wanakuja kanisani. People come to the house of God. Watu wanakuja kwa, but they don't come out with the word of God. Lakini hawatoki na neno la Bwana. That's why Hosea says, maana Hosea anasema, my people, watu wangu, perish because of lack of knowledge. Not knowledge of where we went to school, but knowledge of the insight of the word of God. So our spiritual growth depends on how knowledgeable we are of the word of God. Not what we talk, but the depth of the word of God. When we are grown, our growth in the word of God is strong. We control the physical. Even if you become how rich and you have no foundation of the spiritual growth of the word of God, you will go nowhere. You will have a limited life, limited riches. Oh, riches of pain and the blessings of God had no sorrow. Praise be the name of the living God. Hallelujah. The blessings of God add no sorrow. Even if God blesses you, how? You'll be able to manage. Praise be the name of the living God. But if you have no word of God, you're spiritually not grown, then let me tell you will struggle with life. Do you know many believers struggle with life? And the word of God is the answer. But since you are not grown in that word, we hear it and you are not grown in that word.
lakini hatujakomaa. We struggle with life. Tunangangana na maisha. We live a life of struggle. Tunaishi maisha ya mingangano. We must come out of that life of struggle. Lazima tutoke kwenye we maisha ya mingangano. We must grow spiritually. Lazima tukue kiroho. We must be perfected. Lazima tukamilishwe. Our faith must be perfected. Imani yetu lazima ikamilishwe. And let our faith grow. Na wacha imani yetu ikomae. And yield fruits. Na izae matunda. Praise be the name of the living God. When the Lord releases his treasures, you will be able to control them and do the will of God. Praise be the name of the living God. Because you will have grown up. That's why you'll have matured up in this word. When you mature up in this word, then these other natural things, they will not drive you to pride. They will not drive you to self-exaltation. May not drive you to see that you are the best than others. You will be humbled. Praise be the name of the living God. Hallelujah. Praise be the name of the living God. That's why Jesus was perfect. And that's why the Bible says, fix your eyes upon Jesus, the author and perfecter of our faith. He's the one who can help us to be like him. He's the one who can is able to perfect our faith. To make our faith yield fruits. But it also depends on ourselves. Are we really meditating on this word? Are we really accepting to grow? You know we have a people who are not ready to grow. They are there in the church but they are not ready to grow. Are you ready to grow in the word of God? Are you ready to grow in prayer? Are you ready to go to the word of God so that the word of God will lift you from one glory to another glory, so the word of God will enlarge your wisdom? Praise be the name of the living God. The word of God has power to enlarge your wisdom, enlarge your knowledge. Praise be the name of the living God. Are you ready for it? Are you just coming to the church to dance and to look at others the way they have dressed? Are you coming to tap something? You must be ready to come and tap something. You must have that thirst to come to church and tap the power of God through his word, and then apply to wherever you shall go this week, and you shall see the results of the word of God. Praise be the name of the living God. You shall see the results, because God is not a man to lie. He always follows his promises. So today I'm teaching you about perfection and growth. Praise be the name of the living God. Let's go to the book of 2 Corinthians chapter 9 verses 10. Waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorintho. The Bible says, now he who supplies seeds to the sower and bread for food will also supply and increase your store of seeds and will enlarge the harvest of your righteousness. Perfection and growth bring increase in the life of believers. So God will supply when your faith is perfected. Imani yako inapokuwa kamili. And you grow. Nawe unakubali, unakoma. The growth of a believer. Ukomaji wa muumini. When a believer becomes mature, muumini anapokoma, then God can entrust you with increase. Basi Mungu atakuaminia ongezeko. When you mature up in the word of God, unapokoma katika neno la Bwana, then God will entrust you with increase. Ndipo Bwana atakapokuaminia kuzidishwa. That's why the Bible says, ndio maana Biblia inasema hivi, now he who supplies seeds to the sower and bread for food will also supply and increase your stores of your righteousness. Na yeye ampae mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye ataongeza mazao ya haki yenu. Ukisha koma, Mungu anakupa mbegu kwa sababu wewe umekoma. Kama hujakoma, Mungu hawezi kukudhaminia mbegu zake. Hallelujah. When you mature up, when you become perfect, or you are perfected, unapokomana kuwa mkamilifu, and your faith is perfected, na imani yako imekamilika, then growth has come. Basi maturity has come in your life. Then the Bible says, now he who supplies seeds to the sower and bread for food will also supply and increase your store, hallelujah, of seeds, and will enlarge the harvest
of your righteousness. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Praise be the name of the living God. Lisifiwe jina. So your righteousness will be increased. Itazidishwa. Praise be the name of the living God. Hallelujah. If you grow spiritually. Ukikomaa kiroho. Praise be the name of the living God. Lisifiwe jina la Bwana. And spiritually growth. Ukuaji ukomavu wa kiroho. And maturity growth. Ukomavu. Now God starts entrusting you. Ndipo Mungu ataanza kukuaminia. Praise be the name of the living God. Lisifiwe jina la Bwana. God starts entrusting you. Mungu anaanza kukuaminia. With his wealth. Na utajiri wake. With his blessings. Na baraka zake. When you mature, when your growth has matured. Ukomavu wako unapokuwa kamili. When you grow. Unapokomaa. To maturity. Unakomaa. Now God takes over your life. Sasa Bwana atachukua ushukavu. Praise be the name of the living God. Lisifiwe jina la Bwana. Now he starts increasing you. Anaanza kukuzidisha. Because he knows very clearly. Kwa maana anajua wazi. You have grown. Umekua. You can be able to handle. Unaweza kustahimili. And you can be able to handle. Waweza kustahimili. What God will have entrusted you with. Kile Bwana atakuwa amekuaminia. Praise be the name of the living God. Lisifiwe jina la Bwana. Some people are given a seed to plant. Watu wengine upewa mbegu ya kupanda. Do you hear me? Somebody can give you maize to go and plant. Mtu aweza kukupa mahindi wewe upande. Since you are not mature. Lakini sababu wewe hujakomaa. Knowing that when I plant this seed. Ili upate kujua kama ninapopanda mahindi haya. It will yield more. Yatazalisha mahindi. Instead, badala ya kupanda. You tell somebody you're your child. Unampa mtoto wako. Maize has come here. Unamwambia mtoto wako mahindi yamekuja. Can you cook it? Hebu yapike mahindi haya. We eat it and make it githeri. Tule tufanye iwe githeri. And I gave you that maize. Na mtu mwenye kupa alikupa mahindi. To go and plant. Yafanyike mbegu ile pale. So that you can now yield many many combs of maize. Ili uweze kuzaa ama kuvuna mahindi mengi. Instead, lakini badala because of lack of maturity. Lakini sababu umekataa kukoma. Lack of vision. Lack of seeing where you are going. Huna maono ya kule unakoenda. Then you eat it with githeri. Unapika inakuwa githeri unameza. Then you continue begging and begging and begging. Sasa wewe utaendelea kuwa mtu wa kuomba. So maturity is spiritual maturity. Kwa hivyo ukomavu wa kiroho and spiritual growth. Ukuaji wa kiroho is very important in the life of a believer. Ni muhimu katika maisha ya muumini. Are you hearing me? Hallelujah. When you are grown, when you are grown, unapokuwa, when you grow, unapokuwa to maturity, na ukomae, when you grow, unapokuwa, when you grow, unapokuwa, you will not do things like a child. Utafanya mambo kama mtoto. You think, utafikiria properly. Vizuri. You plan properly. Unajipanga vizuri. You do things properly. Unafanya mambo vizuri. Praise be the name of the living God. Lisifiwe jina la Bwana. You have even had some people saying kwani wewe unafanya kama mtoto. Hallelujah. And you are a grown up person. Ilhali wewe ni mtu mzima. Unaongea kama mtoto. So when you are mature. Unapokuwa na kukomaa. Spiritual maturity. Ukomavu wa kiroho. What am I saying about spiritual maturity? Nasema nini kuhusu ukomavu? How many times do you speak about the word of God? Mara ngapi wewe huzungumzia neno la Bwana? In a week. Katika wiki nzima. Praise be the name of the living God. Lisifiwe jina la Bwana. How many times do you read the word of God? Ni mara ngapi wewe ulisoma neno la Bwana? It should be on a daily basis. Yapaswa kuwa ni kila siku. It should be all the time. Iwe ni kila mara. Are you hearing me? Je, unanisikia vizuri? The word of God has our answer. Neno la Bwana lina jawabu. The word of God has our increase. Neno la Bwana lina kuongezeka. If you want to be increased, ukitaka kuongezeka. You want your promotion. Unataka kuinuliwa. You want your riches. Unataka mali yako. You want your wealth. Utajiri unataka utajiri wako. Unataka afya njema. You want your territories to be enlarged. Unataka mipaka yako ijulikane. This all is in the word of God. Haya yote yanapatikana kwenye neno la Bwana. Knowledge. Ukitaka hekima ya Bwana. Is in the word of God. Inapatikana katika. If you want to be a peculiar person. Ukitaka kuwa mtu wa kipekee. If you want to be a unique person. Mtu specially. This is in the word of God. Haya yote yako kwenye neno la Bwana. You should eat the word of God. Wewe unapaswa kula. The way Jeremiah ate it. Kama alivyokula Jeremiah. Praise be the name of the living God. Lisifiwe jina. Wherever you are. Popote ulipo. When a friend comes to your house, rafiki ajapo nyumbani, speak the word of God. Mzungumzie neno la Bwana. Say the word of God says like this. Sema neno la Bwana linasema hivi. Then you go to the other talks. Ndipo utaenda katika mazungumzo mengine. Don't just go there. Usiende moja kwa moja. Chapa story. Na unaanza kuchapa story. Chapa story. Unapea mama kai. Mama kai. Sijui alikuwa namna gani leo. You saw her in the church. How was she dressed? Alikuwa amevalia vipi? I don't know. Hata si. How was she dressed? Alikuwa amevalia vipi? Do you see? Unaona? Does she know how to mix clothes? Hata anajua jinsi ya kulinganisha mavazi. Forget about mixing clothes. Uachana na kulinganisha mavazi. Talk the word of the living God. Kwanza zungumza neno la Mungu aliye hai. Nourish you. Ambalo litakupa. Increase you. Litakupa. And enlarge you. And extend your territories. And lift you from one glory to another glory. Hadi utukufu. Yes. Ndio. Sometimes
Sometimes we waste time talking about people. That so and so. I don't know how he was in the church. Did he sleep at home? Let him sleep wherever he slept. You take come out to the word of God. There's another sister who was in the church some time ago. He said wakando. When you come to church, chukua nyama wacha mfupa. Wewe kula nyama wacha watu wengi wanatoka na mfupa badala na nyama. Wengine wanangangana na mfupa wanaacha nyama. Wanaingia kwa kanisa wanatoka na mfupa badala kutoka na nyama. Hallelujah. Maana mfupa umekuja kutafuta tu maneno. Our spiritual growth ukuaji wetu wa kiroho and perfection na ukamilishwaji will make us to be increased by the Lord. Utatusababisha tuongezwe na Bwana. We shall be increased. Tutaongezwa. Praise be the name of the living God. Lisifiwe jina la Bwana. And we shall rejoice because our God will enlarge the harvest of our righteousness. Nasi tutafurahi maana Bwana atazidisha furaha ya haki yetu. So I want us to learn one thing. Kwa hivyo nataka tujifunze neno moja. That growth. Let's go back the growth. Ukuaji. What is growth? Ukuaji ni nini? This is a process of moving towards maturity. Ni hali na zile hatua zinazochukuliwa ili kusonga kutoka utoto kuelekea ukomavu. Ni hatua. That's why we come to church every Sunday. Ndio maana sisi huja kanisani kila Jumapili. It's a process. Ni hatua. Of moving us ya kutusongeza to maturity. Hadi ukomavu. Praise be the name of the living God. Lisifiwe jina la Bwana. Number three is a process of moving us to maturity. Ni hali na hatua ya kutupeleka katika ukomavu. In our relationship with God. Ukomavu wa mahusiano yetu na Mungu. And with others. Na watu wenzetu. Praise be the name of the living God. Lisifiwe jina la Bwana. Growth is a process. Ukomavu ni hatua. Moving us to maturity. Inayotuelekeza sisi katika ukomavu. And building our relationship with God, number one, and others. Na kujenga uhusiano wetu mmoja na Mungu ya pili na watu wenzetu. Praise be the name of the living God. Lisifiwe jina la Bwana. Because when you are mature, maana unapokuwa, you are able to handle others properly. Unaweza kuwahudumia wenzako vizuri. If you are mature, unapokoma, you are able to face God properly. Utahusiana na Mungu vizuri. You will not doubt God. Hutamtilia Mungu shaka. You will not see as if God does not love you. Hutaona kana kwamba Mungu hakupendi. You will not see as if God cannot answer your prayers. Hutaona kana kwamba Mungu hawezi kuyajibu. If you are mature, you know God answers prayers. Ukiwa umekoma utajua Mungu hujibu maombi. I'll pray and he'll answer my prayers. Nitaomba naye atayajibu maombi yangu. And so you will go before God. Kwa hivyo unapoenda mbele za Bwana. Knowing that God is going to hear you. Unaenda ukijua Bwana atanisikia. And you will not complain. Na sitanungunika. Because you are mature. Maana umekoma. If you're not mature, you'll continue complaining to God and murmuring. That's why I've said 2 points. Ndio maana nimesema mambo mawili. Moving towards maturity in building relationship with others. Number one, with God. Number two, with others. Ni kuhali ya kusonga katika ukomavu na kujenga mahusiano mazuri baina yetu na Mungu na baina yetu na wanadamu wenzetu. Maana unapokoma, you will not talk about others. Utazungumza juu ya wenzako. You will help others. Utawasaidia wengine. When you are mature, spiritually mature in the church. Unapokoma kiroho kanisani. You will not waste your time murmuring and talking about others and backbiting others. Utapoteza muda wako kuwasema wengine na kuwasimanga. You might pray and pray and pray. Waweza kuomba na kuomba. But you are not mature. Lakini hujakoma. When you mature, unapokoma, you advise others not talk about others. Utawashauri wengine wasizungumze juu ya wenzao. When you see one is wrong, unapoona mmoja amekosea, you don't go and tell others, but you call them and tell them, my friend. Huendi kueneza ujumbe lakini unamwita. You are wrong here. Unamwambia, hey ndugu yangu hapa umekosea. Can we rectify this? So tunaweza kurekebisha. Or you pray to them, pray for them. Unawaombea watu hao. When you are mature, you pray for them. Mtu aliyekoma huwaombea wenzake. Many believers lose a lot of the blessing because of lack of maturity. Yes. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Can we mature up? Hebu and be our brother's keeper. Na tuwe wa kuwalinda ndugu zetu. Can we be our brother's keeper? Tuwajali ndugu zetu. Turn to your neighbor, tell them, be my keeper. Mgeuke mwenzako mwambie nijali. Tell them, be my keeper. Mwambie nijali. Let's mature up. Tukomae. Then the Lord will increase us.
Ndipo Bwana atakapotuzidisha. We must be increased this year. Lazima tuzidishwe tuongezwe mwaka huu. This year God must increase us. Mwaka huu Mungu atuzidishe. May the Lord help each one of us. Bwana atusaidie kila mmoja. So that we may be increased this year. Ili tuweze kuongezeka. May the Lord enlarge our territories. Bwana azidishe mahali. May the Lord enlarge your territories. Bwana azidishe mahali. If there's anything that can hinder you, iwapo kuna chochote kinachoweza kukuzuia, may you stop it from this hour. Wacha ukakomesha wakati huu. Even if you see something wrong somewhere. Hata ukiona jambo lisilofaa. Keep it yourself. Jiweke. And pray. Na wewe omba. David saw the weaknesses of Saul. Daudi alijua na hata kuona udhaifu wa Sauli. And he found Saul in a cave. Na akampata Sauli ndani ya pango. He could have killed Saul in that place. Alikuwa na nafasi ya kumuua Sauli kwenye pango. What did David do? Lakini Daudi alifanya nini? He cut a piece of the cloth of King Saul. Alikata sehemu ndogo tu ya vazi la Sauli. Then he went to the mountain. Akaenda juu ya kwenye mlima. And he told King David. Akamuita mfalme Sauli kwa sauti. Look at this. Akasema, if I wanted to destroy you, I could have destroyed you. Hebu tazama ningetaka kukuangamiza. Lakini mimi to destroy the anointed one of the Lord. Kumwangamiza mtu wa mafuta wa Mungu. Listen to this statement. Sikiza. Who am I to destroy the anointed one of the Lord? Mimi ni nani nimwangamize mtu wa mafuta wa Mungu? And David and King Saul, though God had rejected him. Ilhali mfalme Sauli tayari Mungu alikuwa amemkataa. God has rejected King Saul. Mungu tayari alikuwa amemkataa Sauli. Completely rejected him. Amemkataa kabisa. But David, with the knowledge and the maturity of the word of God and maturity, spiritual maturity. Lakini Daudi akiwa amekomaa na kujua katika neno la Bwana. Having been in that maturity. Akiwa amejengeka katika ukomavu huo. He just took a piece of the cloth where he could have killed him. Mahali alipata nafasi ya kuua, alisema sitaua, akakata vazi. Pindo la vazi la mfalme Daudi. And he showed him, look King Saul. Akamuita kwa mbali akamwambia, tazama mfalme Sauli. I was able to destroy you. Nilikuwa na nafasi nzuri ya kukuua. But because who am I? Lakini mimi ni nani? To point a finger to the anointed one. Kumwelekezea kidole mti wa mafuta. Nani huyo mti wa mafuta? The man God had rejected completely. Mtu ambaye Mungu tayari alikuwa amemkataa kabisa. But David feared. Lakini Daudi aliogopa. How many believers fear to the men of God? Waumini wangapi wanawaogopa watumishi wa Mungu? Many believers talk so badly about men of God. Waumini wengi huzungumza maovu kuhusu watumishi wa Mungu. And you may lock your blessings because of speaking about a man of God. Na waweza kuzuia baraka zako kuhusu unapozungumza juu ya watumishi wa Mungu. There's a we have Moses. Kuna mtumishi Musa. And the sister. Na dadake. It's called who? Miriam. Miriam. And Aaron. And Aaron. Ndugu zake Musa, Aaroni pamoja na Miriam. Their brother was a stammerer. Ndugu yao ni kweli alikuwa kigugumizi. Now they say, what is this? Wakaanza kusema sasa they were despising him. Wakamdharau. What happened? Nini kilitokea? What happened? God struck them. Mungu aliwaadhibu. Why? Kwa nini? Moses was a chosen man by God. Musa alikuwa mteule wa Mungu. God was speaking, Moses was speaking with God one on one. Mungu alinena na Musa moja kwa moja. And God spoke and said. Na Mungu akanena akasema. Who are these? Nini nani? I speak with you Moses one on one. Mimi hunena na Musa huyu moja kwa moja. I don't go through prophets. Sipitii manabii. I speak with you one on one. Mimi hunena nawe Musa. Who are these? Hawa ni kina nani? Strike them. Waadhibu. May the Lord not strike you. Bwana asikuadhibu. May you not speak about the man of God. So my brothers and my sisters. Kwa hivyo wapendwa. Let us be our brother's keeper. Na ndio maana anasema tunasema leo acha Bwana atukamilishe. Let's go to the book of 1 Peter chapter 2. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2. Verses 2, the Bible says, like newborn babies crave pure spiritual milk. Crave pure spiritual milk so that by it you may grow up in your salvation. What is pure spiritual milk? Maziwa haya yasiyogoshiwa ni gani? If you read from verses 1, okay. Let's go all of us from verses 1. Tuanzie mstari wa kwanza. The Bible says, therefore, rid yourself from all malice and all deceit, hypocrisy, envy, and slander of every kind. Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote, na unafiki na husuda na masingizio yote. Put it aside. Weka mbali. Then you crave on this pure milk. Na sasa mialenge na kuyatamani maziwa haya ya kiroho.
crave on this pure spiritual milk. Yatamani maziwa haya ya kiroho. So that we may grow in our salvation. Ili kwa hayo tupate kukua katika wokovu. Our salvation does not grow. Why? Wokovu wetu haukui kwa nini? There is a promise of growth in that scripture. Kuna ahadi ya kukua kwenye ahadi. Our salvation does not grow. Why? Wokovu wetu kwa nini haukui? It is because ni kwa sababu we are on verses 1. Tuko pale mstari wa kwanza. We are full tumejawa of malice na uovu and all deceit na hila yote, hypocrisy na unafiki, envy na usuda, and slander of every kind. Na masingizio yote. We come out of church, tunatoka kanisani, talk about others, tunazungumza juu ya wengine, talk about what, tunazungumzia hiki na kile, we talk even about our pastors, tunazungumza juu ya about our bishop, tunazungumzia talk about our pastors, tunazungumza juu ya wachungaji, tunazungumzia juu ya wapendwa kanisani, tunawazungumza wa viongozi wetu, tunazungumza juu ya wenzetu. We malice, tunafanya usuda. We malice, tunapanga of all kinds, maovu ya kila aina. We decide tunakuwa na hypocrisy is full na unafiki. That I say I love with the love of Jesus. Kama ninasema nakupenda kwa Yesu. Kama naporudi hapa. I talk about you badly. Ninakuzungumza nyuma. I talk about you badly. Ninakuzungumza vibaya. My brother don't talk about me. Many members of the church are full of hypocrisy. Washirika wengi tumejawa unafiki. That's why. Ndio maana our growth is very poor. Ukuaji wetu ni mbovu. We waste a lot of time in backbiting others, talking about even the men of God. Tunapoteza muda mwingi tukisengenya na kuafitini watu. Talk about men and women. Tunazungumzia wake na waume kanisani. Talk about others, we take the phone. Tunazungumzia wengine tunachukua simu. You put your credit, you waste your time. That's why Peter was saying. Ndio maana Petro alisema hivi. Get rid of all these things. Wekeni mbali mambo haya yote. Get rid of all that nonsense. Yawekeni mbali mambo haya yote ya upuzi. Get rid of all that nonsense. Wekeni upuzi. Get rid of that nonsense. Wekeni slander of every, the Bible says slander of every kind. Masingizio yote. The book of Jude says like this, Jude verses 20. Yuda, waraka wa Yuda mstari wa 20. The Bible says, but you, dear friends, build yourself up in your most holy faith and pray in the Holy Spirit. So growth has four stages. Kwa hivyo ukuaji una viwango vinne. Perfection and growth has four stages. Kukamilika na kukua kuna viwango vinne. And I told you before. Na nimesema pale awali. No, there are three stages. Ama ni awamu tatu. Perfection. Ukamilifu. Number one is increase. Hatua ya kwanza ni kule. Number two is growth. La pili ni ukuaji. And to be built up. Na kujijenga, kujengeka. To be built up. Kujengeka. Our spiritual life needs to be built up. Maisha yetu ya kiroho yanahitaji kujengeka. We must build up our spiritual life. Lazima tujengeke maisha yetu ya kiroho. And that's why Jude says very clearly. Ndio maana Yuda anasema wazi. But you, dear friends, build yourselves up. Lakini bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu. In your most holy faith and pray in the Holy Spirit. Mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. So may the Lord help us that our faith be perfected and also holy. Bwana tusaidia kwamba imani yetu ikamilike na iwe takatifu. So that we build ourselves up. Ili tujijenge. In our most holy faith. Katika imani yetu iliyo takatifu sana. And pray in the Spirit. Nasi tuombe katika Roho Mtakatifu. Pray in the Holy Spirit. Tuombe katika Roho Mtakatifu. So perfection and growth. Ukamilifu na ukuaji. Is based on those three foundations. Kunategemea mambo hayo matatu. Building yourself up. Kujijenga. Growth is part of it. Kukua ama kuwa ni sehemu yake. And increase is part of it. Na kuongezeka ni sehemu yake. Growth we saw in 1 Peter 2:2. Ukuaji tuliona katika waraka wa kwanza wa Petro 2:2. And to build ourselves in the book of Jude 20 verses 20. Na tumejijenga kama kujijenga tumeona katika waraka wa Yuda. The book Yuda, of Jude 20. Sura ya kwanza. Then sura 20. Increase in the book of 2 Corinthians 9:10. Kuongezeka waraka wa pili wa Korintho 8 ama 9:10. So we must be built
Kwa hivyo ni lazima tujengeke. In the holy faith. Katika imani takatifu. We must build ourselves in the holy faith. Lazima tujijenge katika imani takatifu. Praise be the name of the living God. Nisifiwe jina. Praise be the name of the living God. Nisifiwe jina la Bwana. And build ourselves up. Tujijenge. May we build ourselves up. Tujijenge. In the holy faith. Katika imani iliyo takatifu. And we continue praying in the Holy Spirit. Na tuendelee kuomba katika Roho Mtakatifu. We should not pray in flesh and blood. Tusiombe katika mwili na damu. We should pray in the Holy Spirit. Tuombe katika Roho Mtakatifu. Praise be the name of the living God. Nisifiwe jina. May the Lord perfect us. Bwana na atukamilishe. I want us to arise in our two feet. Nataka tusimame sote. Then we tell the Lord perfect me. Tumwambie Bwana. So that I can perform well in school. Ili niweze kufanya vizuri shuleni. Perfect me. Nikamilishe. So that I can be ili nifanyike somebody that will bring glory unto you. Mtu atakaye kuletea wewe utukufu. Mighty man of war, Lion of Judah,